Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, wazigula wayangu, vijana wayangu, karibuni naho Mwezigula Netizen School. Mihano ni Mahamudi Huseni Saladi. Namkaribisha ni naho Siza Jero Sigambani, wakaribisheni kwa mbuli mbiri ntatu ambazo kikilasi kuchukuda hakwe hinya. Naho na chikaunga Jero chimanye miviko ya Chizigula, chimanye mila tamaduni za zana chiche, hivyo na zikajamanywa Mauzigula uko Chilawire, kuhusu wa ndugu zetu wa Vere, wa mame zetu, wa be zetu, au wa wau zetu, niyo chifunga kumanya Jero. Kwa hiyo Jero ni Sizahano na naye wau yetu, ye mwenye na chigambire zina dake, karibuni wao. Asante. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wazigula wa ndugu zetu vijana yetu na kaunga kumanya zina dako. Mimi Msekwa Ugoda Ujendo Muya Kawaga. Ai Msekwa Ugoda Ujendo Muya Kawaga. Si ndio? Ai nsa sawa. Asanteni sana wau chue vijana yao. Wau manake wau sasa na mbuya yangu kwa Chizigula. Wau yuno mbuya, ni mbuya wetu, ni wau yuno. Ause wau vijana wenyu. Na wakaunga kumanya kama Wazigula, tamaduni zetu ze Chizigula, kwa upande wa mame zetu, ama wa dada zetu, ama chigambe wa wau zetu. Na chikaunga kumanya, hivyo na wakatumika Wazigula kwa upande wa Wavere. Mvere kwere kwa kwake hivyo hivi kugauka ntie akagauka ani akatoza nyumbake hause cha kwanza na nkaunga kumanya mti hembiri ntatu mcheleweshe kwamba Eva mwana chiche akerekwa na alaka ita aunga ereke hause ere kamwana chiche kere kamwana chiche kwa jama anywa mbwani icho chikujama anywa mpaka mwana yuno akalawa 40 na chikongo uchi hembe tatu na gambwani chua wali kukaya na chikeresa wazana wazana ya chikeresa manuji hata na kekavi hie na ni mchindule nambira mavuta ya ng'ombe nambira chekuse mwana uja ni na msingi sabedi ni za mahali yake aneza mahali yake naho nungu naho na ni gausi zena mwana ni ereka akereka naho na ni mpime naho ukuvu wake ukuvu wake uja no pima na udumula kuno na mfunga saka meja sakwete kavi hivyo na chikeresa Chigambe kuno vino kugeuka watu waigurukira kwenye hospitali mbwani ukae na hakuna mbuli za hospitali na watu na hakujaribu operation na hakujaribu operation to maneno kaka vihi ife kale vihi na ni mniganye na ni mniganye na mniganya najika akajika na msalama butango mbe na mjera msini katindi kusini katindi mbwani mtu akono ikahasi niyo wa msini za kulanga ufera kono msini za kulanga ni wa mjera mavuta wa mjera mavuta ngombe wa mjera mtu wa kungo mjere mwana uja akajika na hituke ana hituka neza sawa sawa wa mhokera vihiba nipo na chika hokera hause kumbe Wazigula kumbe china madaktari wa Chizigula china wetanga wakunga wakweresa lakini usevi ino tamaduni hizo chizileka ni watu wagukira kwa the hospitali mtu anaona ndake kutenda vino bakuno ba neva kuja mwamvera naona nga ndake kumanyambuli akusingiswa aikaswa usevi ino hano mtu wagukira kwa the hospitali akuhingwa madawa madawa no sivyo yachi sababisha matatizo matatizo makuu na hombwani kunoko kojero vino Wasi wachigala usawachi hankande wooba mvi hata vino kurekera mwenye mboka bwa kuja hatula vema pesa kuhokera kwa kwa hatula vema pesa hukuda haku kwa hukero hivyo ma kuja nako na hakuna mbuli ya kula vema pesa kuna mbwani hakuna kula vema pesa hakuna mbwani mtu mwenye amanyize yuno ni mnala akuone rechochose mwenye akuin havihiba wala singuvu lakini unaweza kule mera weye hause kugamba kwa hokera kwa hokerwa tu kukula vema chindu hokerwa haje hukufa weye nafti yako haje hukufa Waita matatizo. Luhu wa solwa, wavuzwa. Luhu wa toa, wavuzwa. Sarti na utenembwa niba.
ula vizuri ya sikade kekaji ya bakodondo wa mtama mbuni za kazi ingwa mnala uja kazi ingirwa basi hene ya gauka toho kerwa kuja hause vihi kuhusu hose mnala yuno akwereka yuno akweresa umvere male yuno akwereka hause inageuka kereka mwana chicha kuna tamaduni genzi kuja manyohani kereka mwana chicha anareka mwana chicha siyaru kwa jamanyo ukazingi wabuni wako kuna mbuni za mfungati kuna mbuni na unereka kuna hutende kuna awo ile wakazinga awo ile agamuka mkazinga anabula mfungati na ho anakazingi wa mbuni na mpulo pike mpule bakini awo ile no mbuni mvunanda angoto na mbuni zako wakuja wakina ni mwe watu wajima tu si wazana dododo wazana dododo waje lakini mpakwereka mpakwereka bakuja mtu akwereka hakuja. Ni awe ile ya mtu akwereka hakuja. Aungi kwa mtu afungire chere. Eh, afungire chere kwa hakwereka. Na yuja haku hakongire kwa re. Asoligwe bae hakuja kwa jaza na kama waja bia dododo. Basi wona hakuja vihiba. Na wawa. Zina siga haha na mwana wetiranguko. Sasa wa hause ndani mwe kwa mwana chiche anere kwa chigambe hakuna mburi. Zaidi zikuja manywa kenga labda kamkawire ni mbuzi kakawire ni nguku kwa makarete ni munda ngombe tizene ija no mwenye mfagali mwana ha mwanangu kereka mwana awali nanga nchinji za sakame niyo tukuja lakini kwamba ni singuvuma singuvuma basi sawa sawa ka kenga hivyo mkuiva ndugu zangu mwana cheche anere kwa milaza kenkwamba kuna saba kuna 40 sivyo mwalimu Gambire kuna saba kuna 40 kuna kukoka mbuni kwa watu wajima ama wazana dododo mtu asoligwe akuereka ama mtu abuire chereko hakungigwa ajimale kwa sababu labda na mletere matatizo atendere matatizo ni house vino suwe mbuni zina kazingwa aga na chije na chereka akabwa kujapati kwa jango laba mwana hapo na ngola sivyo ma cha mgambani tu achide kumfia mbuire ni male lakini mbovu tu anachika tegereza mbovu mbwani hasonye mwanga mgambire pwa pwa ni vomkunga mgambire lakini achi mgambire ni male na mkaone na nyonyo ngozi vihiba hivyo tu chinaga mgwa mbovu mbovu ya chaitoza wao ukaniga mbulino mbovu heba ni kaule hasano sivyo male wagamambu ni hata naje na honi nwanda nereka sivyo ma ngola za gauka nyingi hause watangola gauka bengi izimbavuzia maana yake watu wana hawakuzitongera mandoma maana sati umuhambe umgambe mbovu ni vino mbovu ni vino nana baba mimi unamga mbovu mbwana yagangu mama mjako maana yake za matukana akutukana baba zangu kunga kwa mama wanudzambwa ni mbovu yose kaugambira nuzizambwa aye msawa sawa hause mwana chiche you know chukua upande wa zana chiche mwana chiche unokere kwa kale kamanyika na mwana chiche kajihasaba yake mfungate kadia mfungate wake kaelekeza kujiha 40 yake aya kakonga kwa kulerwa kwa wagosi simanya kuna kutinwa je mbuli inoya kutinwa kwa vere kukaya kwetu na yuko ama mbuli mwazi kwa kini mwana atakengira nyumbani mwali yeye atinwa anagoka mwanono ni mkuu ana matombo yake yeye atinwa kukaya hasa bino bantu hana ogoha hause sawa sawa kwa kuja kukaya sana sana na katina kwa umri gani una matombo una unavyo mwe nyumba yumali unakula unakula kuvinirwa kae unango iko nga wewe watinga hause kuvinirwa kwa hiyo chikongemo chikongemo kuvinirwa machikongemo kutinwa kwa sababu kuna maswali nikaunga kumanya kuhusu kuvinirwa na chakonga kuvinirwa chikongemwe mwanaono kakula kengira wali afu afu satinwa machikongemo kutinwa afu maono kakula hause kengira kakula nyumba hause. Neva kengira nyumba hause mtineni atinwa hause nsasa wangana hakubwa mwe kukula ba yei vana matomba na kama matomba hanati kukula haikuwa hasi hause basi chikonge ni mwukika hasi hause na unga kumanya mwana chiche aikigwa hasi vihi aikuwa hasi vihi
mesimanya kwa wazana chirume chipata kuelimishwa kwamba mwana chirume asolwa edawa kuno akutinwa ye na wazana chirume yawe edawa kwa chisanga chimoto edawa kwa mto akusundwa akusundwa apata pia kapata mfungati ajerwa mahombo atenda mbali hause akeza kulawa kaguka mrumji maiva kaula gane dake sivyo male hause je kwa mvere kwa yani yagouka vi atinyo chedu atinwa na yawe nebaha herantia na ndugu watanganywa watinwa nebaha na ndugu naho ni chedu atinyo chedu tu siri yako tinwa na natina najika anatinwa najika hana hiyo kamjere msanga katene mazi yake ni moto tu anaza yake moto hona basi batoka dunia Hause, je, kuna hasara gani wasi, vahatini iwe? Vahatini iwe. Chaga mbambwani, vuna wanachukua gamba makristo. Maharamu. Maharamu bani, haa, mazungu, yani mazungu wakiba mbwani ya mwana chiche. Hatini iwe, mwana chirume ni hatini iwe. Mtanafunga, msikiti nungire. Maaliti, haa, mgosi. Mgosi, wengire maa. Mwana chiche na usabino, wajamani ya kasido wa meza wa mshumahini. Suwa kasa, kupikire ngande, afunge somi, na mpufuna yake hadi hekungwa. Sate kwe hasi. Chungu nivochi kulonga de. Nivo mkeva kwa wawawuse. Kwa wantu wetu, wantu wajima, nivona hako eva mwana huno. Kaga ukamtumji mahause, mwike ni hasi. Mwike ni hasi, mwana wi hause, mwike ni hasi. Kaga ukamtumji mwana hiku hasi vi. Funtama ze moto, kahona basi bato za dunia yata. Hause heva anatini igwa na heva hatini igwe. Faida hulu ni misi vambwani hambe wagambwani wazana chiche wano uko kukaya kwetu ama muzigu ya nakatina kwa sababu hambe wahunguze wazigulanyo tanga chiranga wahunguze chibebe chibebe wahunguze chibebe hause mbulino ya chindedi kwamba mwana chiche anatini wahunguza chibebe Weye na kugama mbwani wazana no mweka kuma mno mbafuna ina kamia mwezi kaya mwezi siku zino lakini suwe kukaya nambana chikazi tongera tuzaga luka lakini hano uko na nchi ndedi wazana natinwa wahunguza chibebe lakini hano hano unamneka hivyo basi bawe homdahe na unamtina nao adodo faya Ado ukafaza. Kwa chigambe wazigula na wana mbinu ya kuhunguza chibebe cha wazana chiche kwamba wanawatina wageuke kidogo wahole. Wahole ha. Ambona watu huna sifa kwamba hivyo ni vile vile mwa wakina wagamba hambe wowo wasolwa lakini hawamanyi ize maana ya kusolwa wao wamanya kusolwa mbwani mkwere kawazana kwamba vino mtu kasolwa kwamba afurahia kugeuka na mgosiwe hana habari nayo habari na komali yeye kamanya tu sisolwa mgosi amtimizia ili ereke tu lakini kwamba yeye afurahika na mgosi yule na mgosi yule hana habari hiyo je mbuli ino nchindedi ama kwa sababu ino yokutinwa atino kutinwa ino eh Mie mwezi Mungu efia dewe hana mwana netere mie nakai kantikuka akuja hana na hana mwana netere mwana yule animanyize ni wa yake na wa yake Amerika ni amsigira mgambwani jenda kwa yako msekwa mwana uja kerekwa kaga ukatamba baba lakini kutamba kwa kivija vina vijagira hapa kaga kwa hospitali akujura sakame sakame anya aita kwa hospitali akujura sakame sakame genya Basi natimire na mgambi hano kaku managoha. Nijia suno gohe. Na mga basi kangu ile dawa. Kangu ile dawa ili hane tera. Mkeza mwana uja. Wanfano mazanano na hatini. Lakini ni singu watu mshumaine. Zana hatini. Mvere uja ni hane ayetura kazana kake katamba. Wayake kamarika kumgongo ni owe za mtono chiro chiro. Kangu ile dawa ili ya. Simwika hasi suga mba. Waumba gano mfuna inu mawawa kanundu. Na kamdi bachindedi yo gamgwa bim ajana yanga malemba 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 ajana yo nadu mwana yo nadu mwana yo nadu mwandu basika yo sabe na mamnya kuna dubira sijo mwana yo nambira suyo
Ya diba ya. Kahona, kumbe mwafuna na diba. Ya diba. Ha. Basi nsasa nkenga hivyo mkuiva ndugu zanguni wa zigula yangu. Hausevi no mkwamba mbulizo hazikutumikirwa male. Lakini hivyo nazika tumikirwa. Wenye wagamba mwachamila ni mtumwa. Mm. Wenye naka tumikirwa kugamba mbwani kwamba ya diba. Ya diba. Hause chue hachimanyize, lakini chue chagambirwa tu mbulino mbovu, mbulino niyo kutumikirwa. Ino mbovu, ino niyo kutumikirwa. Shida yetu ni kumanya tamaduni zetu na mila zetu, hivyo nazika tumikirwa. Mm. Shida yetu sio kutongera kujamanya mbulio au lana. Chaunga kumanya uzigula wetu, uko ulawire, ahobuire. Sivo male? Mm. Hae, nsawa sawa. Mm. Hause mwanayuno, kakula. Mm. Wamanya vivi mwana uno kakula. Wewe mzazi wamanya vivi mwana uno kakula. Amanga kugambira. Akugambira. Ah. Nalonga kukaya. House. Kukaya. Ah. Kugambira baba. Akugambira. Mm. Uga mami hene si wanavina si wanavina. Haya nivakuona vina. Yeye iva kukugambira. Anahabari kwamba inombwani ama yeba hamani. Anahabari ba. Yeba ira ba. Kwamba. Mbwani ino. Silumira hahi. Mbwani ino. Silumira hahi. Wajera kumitanga baza kera. Kwa mbira kunyumba, mana ujiro, kazi nasuke, mbiza ni kunyumba, ingizwa kunyumba viziba. Hivyo. Hause chigambe, hakuna kwamba kabla kenga siku zino vino, vino mie, use vino ni nipate kumanya tu kwamba kukula mvino, kutenda vino mvino, kabla siku ireba, na manya. Hause vii huko, wantu na haka manya, na haka manya male. Wantu na haka manya male. Akula ya mgu kiranga, basi ya bubashanga. Haya baba inafti yake. Mbwani. Munga bila mami yake, amunga mbakuloga. Mami yake nae, akumunga kutenda bila munga kuloga. Basi ngoja hamutanga ya pala. Kuloga manaka mba? Afunda, afumba hajero. Afumba kuloga. Hata vino mtu yako nakafa magatea. We vino ba, ndugu we vina kafa kumeba vino msawi mweye. Atusa kwa hivyo, kaji kandiloza kimaizu. Oh, manaka gambwa ye ni msawi kaloga. Mm, kaloga. Atusa bae, afiswa. Ya hile ngambwa ni. Basi ya soli kwa haji angizwa kunyumba. Ntinsi kuza kena kafosa na hoa he. Lakini wa mama siku zino mwana hana te kukula bamgambira unakula nubuke vino. Wapa gambira kwa shule. Nubuke vino, nubuke vino. Tenda vino, tenda vino, tenda vino. Uko kina mama na hakalonga membo. Haya nsasa mwana uno kakula kengizwa kundani. Mm. Kundani kuno ekala kwa muda gani? Awali. Ntunaka uko na ekazwa ntine zichenda. Hano na ungambuli hizo na zikajamanyo. Mm. So hizo zikujamanyo hausevino. Mm. Hausevino male kuka ya kuja mwana na kai kwa siku chenda. Mwafuna mezi chenda. Mezi chenda. Mezi mine ya binirwa mezi mitatu kabegu wangu wake ikunga atumi kama haranti. Hmm. Usevino di mwana ikuwa mfungate basi. Amara bagamko kajenda basi we. Uno wike mbuli kajenda. Hause mna anaikuwa kundani. Hmm. Kundani kuno. Hause na uzambwani. Kwamba je miezi chenda ino. Hmm. Miezi chenda ino akukigwa kundani. Hmm. Kundani kuno. Hmm. Ajama nyambwani. Tekato. Kekala tu? Haa, kekala. Hato kengira kwa choni. Kuna? Wengira kwa choni, huku haka mazima mwiri. Siku chenda hizo usina mezi mineyo, we huku haka mazima mazi yako na vini ronajika. Hmm. Mafukufaigu wangu wako ikuunga mazi yako wa haka kwa choni wengira huku haka. Haa, nsawa. Hause na uzambwani, aja hande gani kuno? Kuna hande maalu mafungigwa aja mazina kuja ya? Iyo kuja ya, kuno niwa kuja. Lakini mazi haku haka? Mazi haku haka. Hause kwa sababu gani sinua hakuwe mazi? Asukuwa no fere tu. Asukuwa nofe. Na usivambwani hangi wa ikuwa mwenshingo. Mchingo tu haa, weka mwenshingo. So, kwa sababu gani ya kukugwa mwenshingo, mbuna sinueka lemo mcheko? Haa, usero mchekoja siyo unu bananga. Oo. Oh, mchekoja unu bananga. Kukugwa mwenshingo hera. Okay. Mm. Hause, msasa. Hause, je mwana yuno, kakula kale, kengizwa kale kundani. Mm. Kajamizwa kale uko kundani kasukula na ufere. Mm. Akasukule na ufere akajike. Mm. Hause miezi chenda ya jika. Mm. Kuna mbwa nidi kuja manjika tuhu. Alavida kwa isero. Kuna sherehe kuja manywa? Sherehe kuja manywa.
wadi ya mawe wakibwa mazi yako wajika wa mwagwa nivaka mwagwa chunju wa mwagwa nivaka uka uswa na zifiri nivu waza uswa hause kuna wantu gani wakuiza mwembuli yoyo kumoga ama kulavu wakweise wauza ketu wamanga wenye ni mfana chindu aga wanangu jeromea fosaruba hii mwenye hata anakunga kabuzi doa ya katendavi nivaka unanaho